Mheshimiwa Dr. Kikoyo, jiandae mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wachangiaji waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia muda na wasaa wa kujadili haya mambo makuu ya kulijenga taifa letu. Lakini mshukuru Rais wetu, niwashukuru watendaji wote walioko chini yake, na wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuliongoza bunge letu. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na nimpongeze mwanasheria mkuu yeye kama yeye kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuboresha sheria zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia kidogo sheria ya makosa ya uhujumu uchumi. Naungana na nakubaliana na marekebisho waliyoyaleta ya kuondoa takwa la mkurugenzi mkuu wa makosa ya jinai yanapotokea makosa huku kwenye wilaya zetu, ambayo ilikuwa inachukua muda mrefu kupata idhini ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka kabla kesi haijaanza kuendeshwa. Kwa kufanya marekebisho haya, nadhani itasaidia hata kupunguza mrundikano wa kesi kwenye mahakama zetu nchini, na watu watapata haki haraka sana kadiri itakavyokuwa. Lakini niombe sasa, kwa kuwa hii kazi itapelekwa kwenye wilaya zetu, najua serikali ina nia njema kwa wananchi wake, tukaziboreshe sasa hizi ofisi zetu huku kwenye mikoa yetu, na tuhakikishe kwamba pale ambako ofisi zetu hazijakaa sawa, ni muda sasa kuhakikisha kwamba tunazipatia vitendea kazi na tunaziimarisha ili ziweze kufanya hii kazi ambayo ni ya kutoa haki. Kwa sababu tunasema wanasheria, haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyokataliwa. Sasa ili haki iharakishwe, tukaziboresha na kupatia vitendea kazi ya ili waweze kufanya kazi yao kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza pia serikali kwa kuja na hii boresho la sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali viwandani, hasa kwa kumpatia msajili kuongeza kifungu cha 52A ambacho sasa kinampa mamlaka msajili wa hazina aidha kukataa kuruhusu kemikali kuingia nchini endapo atajiridhisha kwamba hizi kemikali hazina manufaa kwa matumizi ya binadamu na mimea, hasa kwenye nchi yetu. Tusije tukawa kila kitu kinachoingia tunaingiza tu. Naomba sasa na ofisi ya msajili tuwapatie mafunzo kwenye hii masuala ya kemikali, waweze kulisaidia taifa letu lisije kuwa kila kitu kinaingia na kinaharibu mazingira yetu na afya za watu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sheria ya udhibiti wa usafiri wa ardhini, nashukuru kwa marekebisho yaliyofanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoongelea sheria ya udhibiti wa usafiri ardhini, ni sheria mtambuka na ni sheria muhimu sana kwa mustakabali wa uchumi na maisha ya watu wetu. Hakuna sekta ambayo kiamka lazima uitumie ni sekta hii, na inatumiwa na watu wengi. Kwa hiyo maboresho ambayo yamefanyika, na niombe ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, sheria hii tuifanyie marejeo mara kwa mara, kwa sababu inagusa maisha ya watu wetu, hasa watu wetu wenye kipato cha chini. Nashukuru kwamba tumeliangalia baraza la LATRA, tumefanya marekebisho pale, wajumbe wa baraza wameainishwa, mwenyekiti atateuliwa na waziri. Mwanzoni ilikuwa ni shida, na naomba nitamke sijui ndo kudeclare interest, nimefanya kazi kwenye hilo baraza, ilikuwa ni shida kweli kweli.
wanateuliwa wajumbe wa baraza, mnaanza kutafuta mwenyekiti. Kuna kipindi tulishindwa kupata hata mwenyekiti, lakini nashukuru kwa marekebisho yaliyofanywa na mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali kwamba sasa mwenyekiti atateuliwa na waziri. Hicho kipingamizi kimeondoka. Na bodi baraza limepewa muda tofauti wa kumaliza wajumbe muda wao, staggering bodi. Lakini wakati tunajadili hii sheria, nadhani mheshimiwa AG utakumbuka mimi nilikuja na pendekezo binafsi kwamba kwenye hii sheria tumeainisha baraza, tumeongelea mambo ya secretariat, lakini tukasahau financing model ya hili baraza. Niombe mheshimiwa AG utakapokuja kutoa kufunga maelezo ya mwisho, utuambie ni lini ambako mnadhani kama serikali hili baraza, ili tulipatie nguvu ya kufanya kazi yake, tulipatie na vyanzo vinavyoaminika vya mapato, ili uweze kufanya kazi kwa ufanisi na kwa lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sheria hiyo hiyo na kushukuru kwamba tumeweza sasa kutoa kwenye mabadiliko yaliyoletwa hata kipengele cha 5 cha sheria ya LATRA, kwamba tunaweza sasa bodi ikatoa tukatafuta mawakala huko kwenye wilaya zetu, hasa tunapokuja vijana wetu wanapokuja kuomba leseni. Ni jambo jema, lakini tuangalie isije ikawa matatizo tuliyokuwa nayo kwenye jeshi la polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani, tukaanza kutengeneza kule vishoka. Lengo ni jema, katika utekelezaji huo tusahakishe kwamba tusije tukaongeza matatizo ya vishoka, hasa kwa wale mawakala. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati yetu wakati inatoa maoni, imetoa maoni ambayo naomba nisome. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni ya kamati: serikali tafute suluhu ya mwingiliano uliopo baina ya taasisi mbalimbali za serikali zinazosimamia sekta ya usafirishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya sekta ambazo zina taasisi nyingi zinaingilia, majukumu yao yanaingiliana, na ndio maana tuna matatizo kwenye sekta ya usafirishaji. Niombe mwanasheria mkuu wa serikali tuliangalie hili. Majukumu ya usafirishaji yamebebwa na taasisi nyingi na wizara nyingi, na zote zinaingiliana na zinafanya kazi pamoja, hakuna kiranja. SUMATRA LATRA anasimamia usafiri wa ardhini, lakini tuna kikosi cha usalama barabarani, sheria ya Road Traffic Act, lakini tuna mamlaka za halmashauri zetu kule, lakini tuna TRA, leseni zetu za kuendesha magari anatoa TRA, lakini stendi nyingi zinamilikiwa na halmashauri zetu. Tuna kikosi cha usalama barabarani. Ukiangalia pale, Mheshimiwa Spika, kuna mkanganyiko ambao hauna afya. Na shauri masuala yote yanayohusiana na usafiri wa ardhini yawe chini ya mamlaka moja, kama ilivyo usafiri wa anga, kama ilivyo usafiri wa majini. Tuwe na taasisi moja, ipewe majukumu yote, ili tuweze kuiwajibisha pale ambapo tunapata matatizo. Tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Spika, jeshi la polisi liko barabarani, linafanya kazi ya udhibiti wa usafiri ardhini. Kazi yao ibaki ni enforcement peke yake. Masuala ya udhibiti tuyaachie mamlaka ya udhibiti. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho nipongeze marekebisho yaliyoletwa kwenye bandari, mamlaka yetu ya bandari. Nchi yetu ni lango la nchi kama 5 hivi zinategemea bandari yetu, lakini mamlaka yetu ya bandari imekuwa ikiendesha shughuli zake za kibandari kwa ufanisi mkubwa sana. Nashukuru kwenye mabadiliko kwamba ikasimamie na kutunga kanuni za taasisi ambazo ziko chini yake, hasa shule yake au chuo chake cha bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari yetu tunavyoongea leo ni generation ya 5, ni uzao wa 5, lakini duniani huko wameshakwenda mpaka generation ya 6. Sisi tuko bado generation ya 3.
Mheshimiwa Mhagama amesema tunahitaji kufanya utafiti ili tutoke hapa tulipo. Na tutokeje hapa tulipo? Ni kuhakikisha vijana wetu wamesoma, lakini tumewekeza kwenye bandari yetu ili tutoke kwenye generation ya 3 tuende kwenye generation ya 4 na 5 na 6. Dunia inakimbia na muda unakwenda, lakini bandari kwa uchumi wa Tanzania ndani tunaita cash cow. Soko lipo, tunachohitaji ni kujizatiti, tutunge sheria zetu ziendane na wakati tulionao ili bandari zetu tuzimarishe, na sheria hizi zinazohusiana na masuala ya usafiri na usafirishaji tuziboreshe mara kwa mara, ziendane na muda, ziendane na teknolojia iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga hoja mkono, ni awapongeza watendaji wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Nakushukuru sana. Toa hoja.